usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa Jumatatu. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Lampard, chanzo cha Kai Havertz kusaini Chelsea. Habari hii inahusu kocha wa Chelsea Lampard na mchezaji Havertz ambaye amesaini pale Chelsea. Big Man Blaise afunga goli la kwanza la msimu 2020-2021. Amekuwa mchezaji wa kwanza kabisa kufunga goli katika msimu huu. KMC waahidi kufanya vizuri zidi ya Mbeya City. Ni kwamba klabu ya KMC imesema iko vizuri na imejiandaa kupambana na Mbeya City. Dr. Kigwangala ashangaa Mo kumteua msaidizi wake. Ni kwamba Dr. Kigwangala ameshangaa uteuzi ambao umefanyika pale Simba kumteua msaidizi wa Mo kuwa afisa mtendaji mkuu pale Simba. Wakati gazako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Auba apiga mbili Arsenal ikifa 3-2. Ni kwamba wakati Arsenal ikipoteza kwa magoli matatu, basi Aubameyang ameweza kufunga magoli mawili. Simba ni moto vipielo, ambapo klabu ya Simba imeanza ligi kuu vizuri kabisa baada ya kushinda magoli mawili kwa moja zidi ya Ihefu. Mapinduzi ateswa na majeraha. Ni kwamba mchezaji Mapinduzi ana majeraha mwilini mwake. Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Thiago aikana rasmi Liverpool. Ni kwamba Thiago amesema kwamba hayupo tayari kutua pale Liverpool. Nonga amtangazia Kagere vita ya kiatu. Ni kwamba mchezaji Paul Nonga amesema kwamba na uhakika mkubwa kabisa wa kuwa mfungaji bora kwa msimu huu. Simba yaanza kwa ushindi wa Mbinde. Namungo biashara Dodoma zatakata. Big Mana wa kwanza kufunga ligi kuu. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kushinda, lakini ushindi ulikuwa ni wa Mbinde kweli kweli. Wakati huo Namungo biashara na Dodoma zimetakata kweli kweli, zimeanza vizuri. Wakati Big Mana amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye ligi ya msimu huu. Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Ronaldo angatwa na nyuki. Wakati ukishuka sehemu ya chini unakutana na kama majanga, kumbe Pogba bado ana dili lake Juventus. Ni kwamba klabu ya Juventus na Pogba bado kuna mambo hayajaisha vizuri. Wakati gazako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Barbara Gonzalez, bosi mpya Simba Sport Club, usiyemjua azungumza na Mwanaspoti, hatamba kuanza na mambo matatu. Vigogo wafichua kilichombeba, wadai anafaa. Habari hizi na musu bosi mpya pale Simba Sport Club ambaye amechukua nafasi ya Senzo. Ukisoma zaidi, bosi huyu mpya amepanga kufanya mambo machache pale Simba, na baadhi ya hayo mambo ni kuboresha mapato ya klabu hiyo kwa sababu anaamini Simba ni brandi kubwa. Ukishuka sehemu za chini naambia ligi kuu bala leo Jumatatu ni Azam FC vs Polisi Tanzania. Mechi hii inachezwa saa 1 kamili usiku. Mitambo imewaka, Salpong Boko wote waliamsha. Wakati mitambo mikali kabisa pale Yanga ikiongozwa na Salpong imecheza vizuri, lakini matokeo yakawa ni sare ya moja kwa moja. Wakati upande wa Simba, Boko ameanza vizuri kabisa kwa ushindi wa goli 2-1 zidi ya Ihefu. AC Vita yaibeba Yanga kiaina. Ni kwamba klabu ya AC Vita imehusika kwa sehemu kubwa kuibeba Yanga, hata ukifuatia wachezaji wengi ambao wapo pale Jangwani, wengi wametoka AC Vita. Wakati gazako pendwa kabisa la Bingwa sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. De Beek afichua kilichompeleka Old Trafford. Simba yatoa dozi, lakini ni kwamba klabu ya Simba imeweza kushinda goli 2-1, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa ni kwa Mbinde kweli kweli. Mlisi wa Senzo aibua mapya Simba. Baada ya mlisi huyu wa Senzo kuchaguliwa, basi kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Salpong Fetoto wakinukisha. Ni kwamba Salpong na Fetoto wamepiga soka safi siku ya jana wakipambana na Tanzania Prison. Hivi ndivyo wezi walivyowahi kuiba makombe. Habari hii inahusu ujambazi mbalimbali ambao umefanyika wa kuiba makombe mbalimbali. Gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Mbeligiji Simba azitaka mapema pointi za Yanga. Ni kwamba Mbeligiji au kocha wa Simba anataka kuchukua pointi 3 mapema kabisa kwa klabu ya Yanga. Saluti kwa Simba, wanaume waanza kwa kishindo.
Boko aweka rekodi ya kibabe. Ni kwamba klabu ya Simba imeanza kwa kishindo baada ya kushinda magoli mawili kwa moja zidi ya Ihefu. Wakati huo Boko ameweka rekodi yake nzuri kabisa wakati ligi hii inaanza. Prison ya ibana Yanga kwa Mkapa. Ni kwamba klabu ya Prison imemkazia Yanga na kuweza kutoka goli moja kwa moja. Ni mara ya pili mfululizo Yanga inashindwa kuchomoka kwa Mkapa. Ni kwamba klabu ya Yanga imekuwa kikaziwa kweli kweli na Tanzania Prison pale uwanja wa Mkapa. Kwa leo tunaishia hapo hapo. Tunaomba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare pia kutani notification.